Ringtone ni mdogo. Yule tunamuombea kwanza Mungu amkuze. Tutafanya kazi baadaye. Lakini si rais wa music wa gospel hapa nchini Kenya. Chairman wa gospel. Rais wa kujibandika. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Mimi naitwa MC Josh kutoka Fagilia TV. Swali yangu ni ya tumecheki pale FB kwa posti zako. Ulikuwa na kitambo una posti yule bibi yako. So siku hizi naona una posti mtoto peke yake. Hiyo ni that's my personal decision. Nimedecide tu na mama ya mtoto wangu akae chini ya maji. Moja mimi na mtoto tukae juu ya maji maana sisi ndio celebrities. Mama ni mwalimu akae shule afunze. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. Hi guys, hope you're doing well. Tuko hapa Machakos Eastern Talent Awards na tumepatana hapa na one of the biggest gospel artist Kasolo. Tutaka tupige story na yeye tujue hapo aje. Kasolo, mambo vipi? Niko poa kabisa. Uko salama? Kabisa. How is the feeling being here? I just feel good. I feel the presence of God. This is a gospel thing. Kitu ya kiungu. So najisi niko mahali sana. Okay, tumeona kumekuwa na tashwishi kidogo kuhusiana na wasanii kwa mambo ni mengi, like wasanii hamuelewani sana kwa industry. Na tunaona you not supporting each other, but tumeona umejitokeza sana, umekuja hapa. Hebu tuambie kidogo what keeps you going because you're doing so well in this industry. Okay, for one, I normally pray and I love the Lord. Then I love supporting my fellow musicians, fellow ministers. Na hiyo jambo umeongelea mambo ya tusikizani. Ukiona mtu asikizani na sisi, yule ako na mapepo. Sisi tuko na Mungu. That's why we are supporting Eastern Talent Awards. We love the Lord. We know this is a godly thing. Na ndio maana tunataka if you cannot uplift someone who is down, akuwe kitu kikubwa, hata wewe siku moja usiexpect watu wakuinue. So kama mimi Kasolo, mimi ni msanii. Na for example niseme sitaki Eastern Talent, sitaki. It means that mimi nataka kumshusha mwenye hii talanta maana naitegemea sana. Mimi ni mwanamuziki, nataka watu wanisupport. Wakati nasema hii sitaki, basi kuna watu leo wakisema hawataki muziki wangu, sitakuwa nimeisha. So it's bad to like kutaka kushusha mtu mwingine. If you don't want my thing, go silently. Si lazima sijakuita lazima. If today you call me Kasolo come and I decide to come, I should come. If I want to come, I should silence na niende kivyangu. So mambo ya kupiga Eastern, it's like uko na mapepo. Kama unapiga Eastern Talent Award, uko na mapepo, unataka Mungu akudeliver from that kind of spirit. Yeah, mimi nimekuja hapa ni support talanta maana najua mtoto wangu siku moja atakuwa na kampuni ama atakuwa na kitu kama hii. Na atahitaji watu wamsupport. Na kama naweza piga kitu kama hii, basi napiga kizazi changu. Yeah, na future. Kasolo, nimeona kwamba leo umekuja mpaka na dancers wako na kwa time huu unawaacha. Leo labda wanaweza pia ama wako unaenda na kila show. Nimekuwa na mkutano wa wazungu Kangundo. So nimekuwa na wao, nimetokea naona pia wako nominated. Na mkitaka watokee mmoja itoke. Monati anajulikana sana. Anaitwa Simba Monati. Ule. He's one of the Simba Monati is around, you can come. Simba Monati. Yeah. Ngia. Kuja. Mambo vipi? Uko salama? Hebu tuambie the feeling of working with Kasolo, being a gospel artist mwenye anatambulika sana and you all know tunakutambua sana through him. How is it? Nasema kwanza nimekuwa talented na dance gospel. Nafurahia sana kufanya kazi chini ya mwavuli wake maana ako na neema kubwa na ako na roho ya kusaidia, roho ya mzazi. Kama mimi ni mtoto yatima, kutoka nianze kufanya na sasa hivi karibu tuseme miaka kama 7 hivi. Tunaelekea miaka 7 nafanya kazi na yeye. Yeye kwa sana yeye ni mzazi, ako na roho nzuri ya kusaidia na pia ako na neema kubwa sana. Ukikaa chini ya mwavuli wake na ako na pesa mingi. Na ni tajiri. Tuuliza Steven, labda malipo yako na mdosi wako ama tajiri wako wewe inakwenda vipi? Lakini huwa anawalipa vizuri lakini malipo huwa analipa vizuri. Kwangu sitayaita malipo. Kwangu nitaita ni kama kutuappreciate. Maana hii ni kazi ya Mungu, huwezi kupisha. Tutalipwa mbinguni. Maana Biblia inasema tutavishwa taji tunaweza kufanya kazi ya Mungu. So appreciation yenye anatupeanga ni nzuri maana inatusaidia, inatusustain, tuko na familia, tunalisha familia, tunafanya mambo zetu, tuko na biashara. Kwa hivyo inamaanisha huyu ako na biashara hata kuuza nguo. Anafanya kazi yako kazi. Kwa hivyo inamaanisha hiyo side ya malipo iko sawa. Tukiangalia vijana wengi wanapenda sana kudance songs za secular, but wewe umemaintain
sana hapa kwa gospel, hatujaona ukibanduka. Hebu tuambie ni siri gani ama unaona ni nini ambacho kimekuweka sana hii side? Naweza sema ni kwamba mahali Mungu amenitoa chini sana. Na kutoka nikiwa mdogo hata nikiwa shule, maana nilianza kudansi nikiwa class 5. Kutoka nianze kudansi, nimeona yani nikiwa kwa gospel, nimeona nimekuwa nikipata matunda mazuri, nimekuwa nikiishi maisha mazuri nikiwa ndani ya gospel. So nikaona alafu pia na Mungu ni mkubwa sana. Akikupea kitu mtumikie. Alright, pale hivi leo msanii wa secular kija ku approach kwamba angependa uweze kudance kwenye ngoma ya kwake, itakuwaje? Itategemea. Sawa, ameimba ni secular, lakini itategemea wimbo wenye ameimba nini hapo ndani. Kama ameimba akisifu Mungu, mimi nitaenda ni dance. Unaona? Kama ameimba akisifu Mungu, yeye anafanya kazi ya Mungu. Haizi fanya kuimba hizi dance hizi za dunia. Haya, labda niulize swali lingine. Huyo ni kijana wangu na msiko na maswali mengi. Labda niulize Kasolo, wewe kama mwimbaji wa gospel, unaamini kwamba kuna nyimbo za shetani? Hakuna nyimbo za shetani, lakini kuna nyimbo ziko na upotovu wa nidhamu. Nyimbo ambayo inasifu bibi aga ya mwanamke, hiyo ni nyimbo ambayo inatutoa katika ile utamaduni wetu wa Kiafrika wa kuogopa kutaja vitu mbaya, kutaja sehemu za mwili za siri. So kuna nyimbo za secular lakini zina advice. Kama hii ya hii ya Maima ni nyimbo it's an advisory song ya kwamba ukifanya kazi pesa yako weka vizuri. Sio. Umetaja haga lakini si nilikuwa appreciate maumbile tu mwanangu. Hapana, mambo ya kutaja haga si tunaziona. Why do you tell us? Sisi kama tukili tunaona wewe tuambie. Anyway, Kasolo, kuna wale maybe mtu anataka kuwa msanii. You have so many people who look up to you. Wewe ndio role model wa watu wengi sana and maybe they would like to be like you. What can you tell them? Maybe wafanye nini ndio labda wafike mbele. Being like Kasolo itategemea. Unaweza kuwa kama Kasolo ulie sana because naona vile mimi utroliwa, unaona vile nautukana. Hii grace ya kuwa Kasolo ni ngumu sana kupata grace kama hii. Lakini omba Mungu akupe neema. Kama utafikia kiwango nimefika na wewe kuwa ready kupitia shida zenye nimepitia na kilio chenye nimepitia. Kutukana kwa mitandao, kuitwa kwa Illuminati, mambo mengi. So being Kasolo is not easy. Just pray God to make you Mungu akufanye kama wewe, asikufanye kama Kasolo. Kama ni mimi utakuwa na jicho moja, utapitia mambo makubwa. So ambia Mungu nifanye kitu cha dhamana. Hivyo tu. Pale kabla tukiendelea na interview yako, tumesema kwamba wewe ni msanii tajiri sana hapa nchini Kenya. Je, hivi karibuni tumeona wengi wakisema kwamba wanataja net worth ya kwao. Je, wewe sitaji net worth yangu. Hiyo sitaji net worth yangu, Mungu amenisaidia. Mimi ni kati ya wasanii wale wamebarikiwa na Mungu hapa Kenya. Hivyo tu. Kasolo, tunaona bado mtoi wako wako pale kwenye media anafanya kazi poa, especially mimi mfuata sana. Kwanza yeye analipwa sana. Sana. So nilikuwa okay, my question is challenges gani labda unaona mtoi anapitia ama wewe ku-expose mtoto kwa social media? How are you controlling hizo mambo za social media about the kid? Isipokuwa ile challenge moja tulipata vile tuliweka video na ika-escalate. Hakuna challenge nyingine. Mtoto wangu kwa sawa anasoma na yeye ni mtoto innocent na she's doing very well. Unajua ile mtoto wa Mungu tunamwombeanga, alipozaliwa nilimwombea nikamtamkia nikasema wale watabariki Shine watabarikiwa. Wale watamlaani watalaaniwa. Shine is blessed. So yule hana challenge hata yoyote. Anakula, analala, anasoma vizuri. Challenge ziko kwa baba. Okay. Mawe ni kwa baba. Kila kitu vita iko kwa baba. Langu la mwisho, wakati tulikuwa nawe mwaka uliopita katika shughuli kama hii, ulikuwa ni msimu wa kisiasa unaingia. Ukaniambia kwamba wewe uendi kuchukua kura, wewe unaenda kuapishwa. Ilikuwaje? Ulipokeaje ujumbe kwamba umeangushwa, umeshinda? Mimi katika ile harakati ya kwenda kuapishwa, pale waliiba. Na watu wa Mungu bado tunapitianga challenges mingi. Ile kiti ni kidogo sana, nimeachana nayo. MCA kidogo sana. Walinibia, me have no problem. Tulikuwa watu 15, nikakuja namba 2 na niliongoza mpaka saa 9 ya usiku. Asubuhi ndo tukaambiwa sijui kuna kura zimetoka mahali, huyo jamaa ameshinda. Lakini nampatia miaka 5 tu atoke tukalie. Au sio? Yeah. Haya, Kasolo, tunaomba uongeleshe mafans wako tumalizia. Okay guys, I love you so much. Thank you for 400,000 subscribers. Kuna 400,000. Ukambani hakuna, hata si Ukambani. Kenya katika uimbaji wa gospel ni mimi nimeongoza. Okay? Yeah. Si Ringtone ni mdogo sana. Ako na 180. Mimi niko na 400,000 subscribers. Nikifuatwa na Shiro wa GP na huyu nani anaitwaje, huyu rafiki yangu huyu ako na rasta na amegundunga sikia anaitwa Guardian Angel rafiki yangu sana. Huyo ndo amenifuata. So I'm proud. Kwa Wakenya wamenisupport imefika hapo. May the Lord bless you so much. I'm happy for you guys. Niko na swali hapa. Mimi naitwa MC Josh kutoka Fagilia TV. Swali yangu ni tumecheki pale FB kwa posti zako. Ulikuwa na kitambo una posti yule
yule bibi yako. So siku hizi naona unapost mtoto peke yake. Hiyo ni that's my personal decision. Nimedecide tu na mama ya mtoto wangu akae chini ya maji. Wacha mimi na mtoto tukae juu ya maji, maana sisi ndio celebrities. Mama ni mwalimu akae shule afunze. Mama ni mwalimu wa university akae university afunze. Mimi na mtoto tukae juu ya maji. Kasolo, maybe unapanga kufanya song na Ringtone siku moja. Ringtone ni mdogo. Yule tunamwombea kwanza Mungu amkuze. Tutafanya kazi baadaye. Lakini si rais wa music wa gospel hapa nchini Kenya. Chairman wa gospel. Rais wa kujibandika. Lakini tunampenda, he's doing well na ni mtu anapenda Mungu. We love him for that. Sawa. Kasolo, labda tuuliza Ringtone, most of the time tunamuona anaonesha pesa zake sana. Ni kweli ndio msanii mkubwa ndio msanii wa gospel mwenye akona hela sana hata kukuliko? Ringtone ana pesa, hapo na mdomo wa kuongea. Pesa tuko nazo lakini hatutaki kuongea. Sawa, tunashukuru sana. Asante sana kwa muda wako.